Naibu wa Rais William Ruto sasa anawataka viongozi kuzingatia mbinu za kufufua uchumi kufuatia janga la corona. Ruto anasema nguvu zote za serikali sasa zinapaswa kuelekezwa katika juhudi za ufunguzi wa shuleni mwakani. Kwingineko, kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi amesisitiza kwamba deni la serikali kwa mataifa ya ugenini linazidi kuzua wasiwasi. Tuko na priorities. Kama vile mlisikia baba askofu mkuu akisema, bado tuko na changamoto ya COVID-19. Mimi nataka niwaulize ninyi nyote, priority yetu bado iwe ni vile ya kuzuia watu wengi wasipate ugonjwa huu. Tunalenga kushughulikia mambo ya madaktari, mambo ya wauguzi wote, mambo ya kutafuta vile tunaweza kujiokoa kutoka janga hili la corona. I'm telling you, if you do not put in an administration in 2022 that will focus on economic recovery, we are in serious trouble as a country. Sasa ukiongeza BBI, which is saying 35%, that means 475 billion to the counties, and Nairobi will get 25 billion, and in 2022 you will have a good governor who is your own.